8, 9, 10. Anna, the, set, net, thus, yes, very good, yadu, how, yeah. Anna, the, set, net, thus, yes, very good, yadu, how, yeah. Haya, tazama. Pia kike wako hapo, utaona tu. Tazama, angalia. Ah, don't practice it at home. For self-defense peke yake, wapi makofi yao? Angalia, huyo ni kike. Huyo ni mwanadada. Huyo ni mwanadada, angalia. Huyo. Aha. Tazama. Aha. Angalia. Don't try it at home, tafadhali, for self-defense peke yake. Wewe mwanadada, makofi kote. Mwanadada. Ah, asante. Aha. Tharaka University ambayo inaongozwa na Vice Chancellor Professor PK Moriomi. Aha, fully chartered university. Aha. Dosi, so request kidogo tu waone hiyo vitu alafu kama ushapiga kata kiasi. Dakika moja. Aha, tazama sasa. Ah, ndio. Hiyo ni Tharaka University. Graduate wa heshima. Ah.
Yani wapi makofi yao tafadhali? Asante wanapomaliza sasa. Wanapomaliza chuo kikuu cha Tharaka University. Ndio hiyo miondoko ya mwisho mwisho kumanda wao. Itakuwa kufurahia kabisa. Asante sana. Wapi makofi mazuri wamemaliza? Asante sana ile. Asante Fulgi. Tunashukuru. Casual dancers. Na on stage kama alivyo sema mfawidi mwenzangu. Sasa tuna kwa dance hii tunaleta kikundi kimoja ambacho ni cha Uragi Cultural Dancers ili kuweza kutubuiza mgeni wetu mashuhuri CS Perina Malonza. Asante sana chuo kikuu cha Tharaka. Kile. Asante sana, heshima kubwa, wapeni makofi mazuri. Wape makofi mazuri jameni.